Jana tuliona dhabihu ya hiari ya kwa Bwana anatutaka sisi sote tujitoe kuwa dhabihu kwake, na dhabihu hii ni dhabihu ya hiari, na tunajitoa sisi kwanza. Baada ya kujitoa, ndipo unapoweza tena kuwa tayari kutoa na vyote ambavyo tunavyo. Maana tunapojitoa sisi, ni wazi kwamba tutazuia, maana hii mili bado hajisalimishwa kwa Yesu Kristo. Lakini baada ya kusalimishwa kwa Yesu Kristo, ni wazi kwamba hatuwezi kuzuia chochote, maana sisi na vyote tulivyo ni mali yake, na hivyo tutatoa. Na hata ikibidi pia uhai wetu tutatoa, maana ni Bwana anayetaka, naye pia ndiye aliyetupatia uhai huu. Na leo tutaenda Luka sura ile ya 21 na ile aya ya 5 mpaka ya 8. Nuru yaangaza gizani, nuru yaangaza gizani. Yule msomaji atusomee. Luka sura ya 21 fungu la 5 mpaka la 7. Anasemaje? Karibu. Luka 21:5. Anasemaje? Hadi 7 anasema, na watu kadha wa kadha ndio walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, ndio alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ndio wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Ndio Yesu akiwa na wanafunzi wake, watu wakawa wanazungumzia juu ya jengo au hekalu la Yerusalemu. Na jengo hili lilikuwa limejengwa kwa ustadi mkubwa sana. Lilikuwa limejengwa kwa mawe mazuri ya marumaru. Mengine yalikuwa ni makubwa, na ujenzi wake mawe haya yalikuwa yametengenezwa kwa namna ambayo ukilitazama ni kana kwamba ni jiwe moja ambalo lilikatwa likaletwa likasimikwa, alafu yengo likaendelea kuwepo. Yalikuwa yamejengwa kwa ustadi mkubwa sana. Na hawa wanaosema na watu kadha wa kadha ya kwamba waliokuwa nasifia hekalu hili si mtu mmoja, ni watu kadha wa nini wa kadha. Kwa hiyo walikuwa ni wengi wanasemea jengo hilo, ya kwamba jengo hilo ni zuri. Wanazungumza juu ya hekalu, jinsi ambalo limepambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Kwa watu walitoa na jengo likajengwa kwa ustadi mkubwa sana. Na kwa kweli ni hekalu ambalo lilikuwa linavutia, likiwa juu ya kilima. Watu wakiwa chini walipendelea kutazama hekalu lile, bali lilikuwa linavutia. Wakati wakajua kajioni likipigwa, lilikuwa ni zuri, na wengi walipenda kutazama hekalu hili. Maana lilikuwa ni hekalu zuri, limejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Na Wayahudi hawa waliamini ya kwamba jengo hili haliwezi kubomolewa. Ndilo walikuwa wanaamini. Lakini fungu la 6, Yesu anasema nini? Haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wao wanaliangalia jengo zuri, wanaangalia mandhari nzuri ya hekalu hili,
wanaamini kwamba haliwezi kubomolewa, haliwezi kuvunjika. Lakini Yesu anapotazama, anawapa habari ambayo haikuwa njema kwao, lakini kwa hakika ilikuwa ni nuru inayoangaza gizani. Maana mambo yajayo hayatokea bado, lakini anawaambia kwamba haya mnayotazama na kuyasemea vizuri, ya kwamba jengo hili ni zuri, tazama jinsi linapendeza, ni sawa. Hata mkitazama ni kweli lapendeza, lakini siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Yesu anamulika giza ambalo liko mbele yao. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nayo ni nini ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Swali likaongezwa ya kwamba haya yatatokea lini, lakini ishara gani ambazo zinaonyesha kwamba mambo haya ya karibu kutukia? Watakujua ni kwa Yesu umesema hayo, lakini je, itakuwa lini? Je, ishara zake ni zipi? Wataka kujua. Mathayo 24 fungu la 3. Leto tuone anasema nini. Mathayo 24:3 anasema nini? Msomaji. Mathayo 24 mstari wa 3 anasema nini? Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, ndio wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Sasa kwenye Mathayo anaongeza swali la ngapi? La 3. Anza kusoma. Tuyaone maswali hayo. Moja. Anza kusoma. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Ameketi katika mlima wa Mizeituni na wanafunzi wake, ndio. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema. Wakamwendea kwa faragha wakisema nini? Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Sasa kuna swali la kwanza, mambo hayo yatakuwa lini? Swali la pili ni nini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Swali la tatu ni nini? Na ya mwisho wa dunia. Na ya mwisho wa dunia. Maswali ngapi hayo? Matatu. La kwanza, mambo hayo yatakuwa lini? La pili, nini dalili ya kuja kwako? La tatu, lini itakuwa mwisho wa dunia? Kwa maswali hayo wanafunzi wako faragha na Yesu, wakazingatia moyoni, wako faragha na Yesu, wanamuuliza maswali hayo, mambo hayo yatakuwa lini? Ni dalili ya kuja kwako. Je, mwisho wa dunia utakuwa lini? Rudi Luka 21 aya 8 anasemaje? Kwa haraka. Luka 21:8. Akasema nini? Angalieni msije mkadanganyika. Angalieni msije mkadanganyika. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wengi watakuja kwa jina langu. Wakisema mimi ndiye. Wakisema mimi ndiye. Tena majira mimi ndiye. Tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Kwa Yesu yeye hakujibu swali moja moja. Yeye akajibu kwa jumla. Maswali yote akayajibu kwa pamoja. Ya kwamba akasema angalieni msije mkadanganyika. Anawaondoa katika madanganyo. Angalieni. Ya kwamba kuna swala la kuangalia.
Safari ya mbinguni haihitaji kwenda kigizagiza. Tunapaswa kwenda nuruni, tutembee nuruni. Maana hii safari ina nuru inayoangaza gizani. Na nuru hiyo sio kitu kingine, ni neno la kinabii. Na Yesu hapa alitoa unabii tu ya hekalu la Yerusalemu. Na sasa kwamba angalieni, akasema angalieni, msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Na roho ya nabii inasema katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ule ukurasa wa 353, sema Yesu hakuwajibu kwa njia ya kutenganisha juu ya uharibifu wa Yerusalemu na sikukuu ya kurudi kwake. Alieleza akiyachanganya mambo yote mawili pamoja, juu ya kurudi kwake, lakini pia na uharibifu wa Yerusalemu, kama angaliwafunulia wanafunzi wake jinsi mambo yajayo yalivyo hasa, wasingeliweza kuyavumilia. Wasingeweza kuvumilia kusikia. Huruma zake alichanganya matukio haya mawili na kuwaacha wanafunzi wenyewe wachanganue maana yake wenyewe. Aliposema mambo kuhusu uharibifu wa Yerusalemu, maneno ya unabii wake yalikwenda mbele hadi siku kuu ile Bwana atakapoondoka kuwaadhibu walimwengu kwa ajili ya maovu yao. Mazungumzo hayo yote yalitolewa sio kwa wanafunzi peke yao, ila pia kwa watu wote watakaoishi katika nyakati za matukio ya historia ya mwisho wa ulimwengu. Kwa maana Yesu anapotoa jibu hili, anatoa kwa kipindi cha Wayahudi, lakini pia anatoa kwa watu wote watakaoishi katika kipindi cha kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Unabii huu ulihusu pande zote mbili, kuanguka kwa hekalu la Yerusalemu, lakini pia na kuanguka kwa sayari hii dunia ambayo Yesu atapokuja, hii nayo itavunjika na itainuka tena. Kwa Yesu akatoa jibu la jumla juu ya kile ambacho wanafunzi wameuliza. Mambo haya yatakuwa lini? Je, nini dalili kuja kwako? Je, mwisho wa dunia utakuwaje? Yesu anatoa jibu la jumla, lakini anawapa angalizo ya kwamba hili jengo ambalo lipenda, hili ambalo kwa ni nzuri sana, ambalo haliwezi kuvunjika, iko siku jengo hili litachushwa chini. Na kisalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Mawe yote yatafumuliwa na halitaonekana tena. Kulikuwa na nabii ambao Yesu alitoa juu ya hekalu la Yerusalemu na Yesu kwa jumla, juu ya Wayahudi hao ambao wanadhani ya kwamba jengo lile haliwezi kuvunjika. Lakini Yesu anaangaza nuru gizani. Kwao ilikuwa ni giza, na Yesu anatoa nabii ambao unaangaza giza ambalo liko mbele ya Wayahudi, ya kwamba hili jengo halitasalia kamwe. Hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia. Na nabii kwamba angalieni fungu la 8 ile, angalieni mtu asifanye nini? Usidanganye. Angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Anawaambia watakuja wengi kwa jina langu, lakini msiwafuate hao, maana anayepaswa kufuatwa ni mimi peke yake, wala hakuna mwingine anayepaswa kufuatwa ila mimi peke yake ambaye anapaswa kufuatwa. Maana mimi ndimi njia, kweli na uzima, na yeye ajaye kwake
hatapotea kamwe, Bwana atamtunza. Wanaelekeza kwa Yesu mwenyewe, wanasema kwake ya kwamba yeye ndiye kufuatwa, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Wanafunzi wanaondolewa ya kwamba kutaibuka watu wasema kwamba mimi ndiye Kristo, sahau msiwaamini. Na kwa kweli haya yalitokea kipindi katikati ya kufuka kwake na kwa hekalu la Yerusalemu. Waliibuka Wakristo wa uongo, wakasema kwamba wao ndio Masihi wanaokuja kukomboa taifa la Israeli, kukomboa Wayahudi. Wakaibuka wengi, lakini kwa kuwa Yesu ameshasema, waliokuwa na akili, waliokuwa wanafuata maandiko, walikuwa wanaamini kile ambacho Yesu amekisema, hawakutetereka imani zao, walidumu kwa Kristo. Alisema kwamba yuko mmoja ambaye alikuja na amekufa na amefuka na amepaa na atarudi tena mara ngapi? Wakajenga imani zao kwake. Yesu aliwaonya mbele, na hii ilikuwa ni nuru ing'ayo gizani. Maneno la nabii kwa nyakati zote ni nuru inaong'aa wapi? Gizani. Yesu akaangaza giza ambalo lilikuwa mbele ya Wayahudi wale. Lakini kwa nini Yesu afike hapo? Nenda Mathayo 23. Mathayo 23 utasoma fungu la 37. Anasemaje pale? Mathayo 23:37 anasemaje? Anasemaje? 37. Anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. 38. Ishi hapo. Kwa nini Yerusalemu ina hatari ya kuangamizwa? Walipokuwa mchumba rehema kwa mara nyingi, manabii wakatumwa pao, lakini hawa jamaa hawakusikia ujumbe ambao Bwana alikuwa ametuma manabii kwao. Haikutosha, Yesu mwenyewe akaja. Yesu akaja, ndipo akamkataa. Na kupuka hata sasa Yesu amekufa akafuka, lakini bado ndani ya hekalu bado kafara zilizotolewa, ya kwamba hawaamini kwamba Yesu ameni kafara halisi, amekwisha kufa, ametoa kafara yake ili ulimwengu ukombolewe. Wao bado wanaamini kwamba Yesu hajaja, Masihi hajaja, lakini Masihi ameshakuja. Sasa kama ndiye aliyekutarajiwa kuja na hekalu hili kwa namhusu, na manabii wamekataa, Yesu amemkataa, hekalu la nini? Mti huo ambao ulikuwa ni wake ni wa nini tena? Hauna faida kwake tena. Kilichofuata ni mti huu kuangamizwa, na hakuna namna. Yesu amesema kwamba Yerusalemu lazima itashuka. Jengo lile zuri lazima iporomoshwe, lakini anachokisema ni kwamba angalieni msije mkadanganywa. Neno hili linahusu Wayahudi wakati ule, ya kwamba angalieni msije mkadanganywa. Maana watakuja wengi Wakristo wa uongo kabla ya kuangamizwa kwa Yerusalemu. Watakuja wengi wa uongo, lakini hao msiwasadiki. Anayepaswa kusadikiwa ni mimi peke yake. Akaonya mbele, na ni kweli walikuja, na baadhi yao wakawaamini Wakristo wa uongo, lakini wako ambao walikuwa na kitimamu ya kwamba Masihi alishakuja na akafa na akafuka na akapaa. Hao walibaki upande wa Mwokozi. Tutaangalia tunapoendelea nini kitokea baada ya hapo, tutaangalia. Lakini jua tu kwamba Yesu alichoonya wale watu ni kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni ya kwamba hii safari ya mbinguni
hatuhitaji kwenda giza giza. Ni safari ambayo tunapaswa kutazama na nani? Tutazame maandiko, tujue Yesu anasemaje. Wanakuwa tutazame maandiko, tujue Yesu anasemaje, tuombaje. Uimbaji wetu tuombeje. Na tunakwenda tukimsubiri Yesu. Yesu anayekuja karibuni. Ya kwamba kama Yesu anakuja, je, tuleje? Je, tuweje? Je, tuvaeje? Angalieni mtu asiwadanganye. Safari hii si ya giza giza. Je, mbele kuna nini? Hakuna ambaye Mungu anataka aende giza giza. Wote anataka tuwe makini, tuangalie. Jamani, hii imechorwa njia yote kuelekea Sayuni. Mapito yote ya kupita yako humu. Mungu hajatoa gizani. Kadhalika pia Wayahudi hawakutoa gizani. Akawaambia angalieni mtu asiwadanganye. Na leo hata sasa wakati wetu pia maksoro waongo wameshaanza kuja. Na Pasansi asubuhi pia ametueleza hapa. Kunatokea China, si ndio? Mwingine akatokea wapi? Marekani. Hata hapo Kenya alikuwepo pia. Alipoambiwa angikwe msalabani akasema hilo sio la nani. Hapo sasa mimi sipo hapo. Kwa hao hata leo wameshatokea na bado watatokea. Lakini sasa kwamba angalieni mtu asiwadanganye. Majibu lake lilikuwa limebeba wakati wa Wayahudi na wakati wetu leo, ya kwamba hatupaswi kudanganyika, tunapaswa kusimama katika kweli na kweli peke yake. Hapo ndipo usalama wangu na wako ulipo. Hatupaswi kutangatanga kuna kule. Tunapaswa kukaa kwa Mwokozi peke yake, ambaye yeye ndiye alitoa damu kwa ajili ya yako. Hapo tutulie, maana muda si mrefu anakuja kuchukua nyumbani. Kwa Wayahudi waliokuwa nuruni, nasi pia tuko nuruni, ya kwamba huu uzuri hapa tunaona leo majengo ambayo tunaiona hapa duniani. Ukienda Dar es Salaam yako majengo mazuri. Ukienda Mombasa yako majengo mazuri. Ukija Kapkoni yako majengo mazuri. Ukienda London yako majengo mazuri. Ukienda California yako majengo mazuri. Ukienda California yako majengo mazuri. Kote unakoenda duniani utakutana vitu vizuri, yako magari mazuri. Sasa kwamba hakitasalia chochote. Yesu atapokuja vyote hivyo vitafumushwa. Kwa uzuri wa dunia hii usikudanganye. Bado Yesu anakuja. Na akija hivyo vyote vitafanya nini? Vitapotea. Kwa hiyo unapokaa hapa duniani, acha kujidanganya. Kuna watu ambao tumeisha safari kwa sababu tumejenga nyumba nzuri. Nyumba yako jenga nzuri, isikudanganye. Halitasalia juu ya nini? Ya jiwe. Majengo mazuri ambayo leo tunaamini, hakuna ambacho kitasalia. Hii sayari nayo itakunjwa kama ukurasa. Jibu la Yesu lilikuwa la jumla kwa maswali yote matatu ambayo wanafunzi walikuwa wameyauliza. Kuna nabii ambao Yesu aliusema ulikuwa unagonga mara ngapi? Mara mbili. Wakati wa Wayahudi na wakati wetu. Sisi ambao tunaishi katika maisha hii ya dunia, Yesu anatutaka tuangalie, tutazame, tubaki, maana saa tusioizani anakuja, na kila kitu kitafumushwa. Yesu anakuja. Kwa hiyo nuru ambayo imemulikwa kwa Wayahudi ni nuru ambayo hata kwetu imemulikwa. Tusikae gizani. Tusikae gizani. Tunapoona uongo, sisi tubaki kwa Yesu. Tunapoona madanganyo yakiendelea, tubaki kwa Yesu. Wako wengi watoa mafundisho ya uongo, lakini bado tunapaswa tubaki katika kweli na kweli peke yake.
Hapo ndipo usalama wetu pekee ulipo. Mchana huu leo Yesu anataka tuwe macho. Safari hii haihitaji kudanganyika. Safari hii inahitaji kwenda ukoneka kwamba unaelekea wapi. Ndio maana Yesu anatupa neno kinabii ili tutembee katika njia ambayo ina mwanga sawasawa, tufike kule aliko. Na muda si mrefu Yesu anakuja. Tutaangalia kesho kilichotokea kwa Yahudi. Tutaangalia kesho. Lakini jambo la msingi mchana huu leo, turudi katika maandiko. Turudi wapi? Turudi wapi wapendwa? Turudi wapi? Turudi wapi? Turudi wapi? Hapa ndipo penye dira yote ya safari yetu. Waliozingatia wakati ule, tutaona kesho kwamba ilikuwaje. Lakini hata sasa Mungu amefunua ukweli huu. Kama pia alifunua kwa Yahudi, na waliozingatia walipona. Lakini ambao kuzingatia, hali ilikuwa ni mbaya. Kwetu pia kweli zote ziko wazi. Na Yesu anakuja kwa sababu wako wanaotii kweli na wako wanaotii nini? Kweli. Napokuja makundi mawili, kila kundi litapokea ijara yake. Waaminifu watapokea uzima milele. Lakini hapo waaminifu nao itawapasa adhabu tena. Kumaanisha haya hayahitaji kutembea gizani, tunapaswa kutembea nuruni, maana nuru yote iko wazi kwa ile yangu na kwa ajili yako. Sana huyu Bwana anisaidie na Bwana akusaidie. Tumwelewe Yesu. Kwa hiyo uzuri unaoona una mwisho wake. Uzuri huo tunaoona una mwisho wake. Wadada wazuri wote unaoona wana nini? Wana wazuri wote unaoona duniani hapa wana nini? Na wengi tunadhani kwamba hakuna mwisho wa huo uzuri. Una mwisho wake. Maana wengi leo tumesema kwenye zina kusema tunaona kana kwamba wanawake leo ni wazuri sana na zina inaendelea kwa spidi kubwa. Sikiliza, uzuri huo nao una mwisho wake. Yesu anakuja. Kwa usidanganyike na chochote ambacho leo kinakudanganya machoni ya kwamba hiki ni kizuri, hakiwezi. Sikiliza, Yesu ametoa nabii na hakuna kitakachosalia ila tu watakatifu hao ndio watakaopana Bwana kuelekea nyumbani. Je, utakuwepo? Mzee MC. Sasa kiongozi wetu hapa nyumbani utakuwepo? Sio rahisi kiasi hicho mzee. Wanakwaya mtakuwepo tukipaa kuelekea nyumbani? Hello? Angalieni msidanganyike. Angalieni. Msidanganyike. Yesu anakuja na nataka watu wake wawe makini, waangalie, usidanganyike. Usidanganyike jambo lote lile. Wewe kaza macho yako kwa Yesu anayekuja karibuni. Ameshasema ya kwamba kama ambavyo Yerusalemu itashughulikiwa ndivyo ambao pia dunia itashughulikiwa. Na ndio katika makambi ya dunia kwamba mwisho wa Israeli nao uko karibu, hauko mbali. Yesu hapo anasema kwamba na haya hayako mbali, yako karibu. Tangu wakati mpaka sasa ilishatukia, tutaona kesho. Lakini hii nayo haina muda mrefu, Israeli nayo itafikia mwisho wake. Na mwisho wake utafika kwa Yesu kushuka, chukua watakatifu, na baadaye baada ya miaka 1000 atashuka tena ili waovu na wafanye nini? Waamshwe tena, wachomwe. Hii haina muda mrefu. Ndio maana makambi mwaka huu nasema kwamba nitakwenda nikisubiri nani? Yesu. Mzee, unapo kwa Master Ceremony lazima ujue kwamba unafanya nini. Rafiki yangu unayeturekodi hapa,
unaporekodi Yesu anafanya nini? Anakuja. Wachungaji na wahubiri hapa tujue kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Waimbaji tuimbe, lakini akili zetu zikaza macho kwa Yesu anayekuja. Tunapotoa akili zetu tutoe, tujue kwamba Yesu anakuja. Tunapotoa sabato tujue kwamba Yesu anafanya nini? Kila kitu kifanyike kwa utaratibu wake, kama ambavyo maandiko yanasema, maana yeye achaye yuko mbali, anakuja. Anakuja. Kwa kama kuna saa ya kuna vitu vyetu, si wakati mwingine, ni sasa. Vitu vyetu viinuke kwa kutunza sabato sawa sawa. Vitu vyetu viinuke kwa kuipa katika roho na kweli. Vitu vyetu viinuke katika kuyachunguza maandiko matakatifu. Vitu vyetu viinuke katika kutenda mambo yote ambayo Bwana anataka tuyatende. Hivyo saa yenyewe sio kesho, ni leo. Wezi waache zinaa, wezi waache wizi. Kila mtu ana dhambi yake, maana Yesu anakuja. Angalieni msidanganyike. Wapendwa shida wenzangu, hii safari mwanga ni mkubwa mno. Watu wanatembea gizani, lakini sikiliza, njia ya mbinguni ina mwanga wa kutosha. Maana ramani yote iko wazi, imechorwa. Kazi yangu na kazi yako ni kuifuata ramani, maandiko matakatifu. Lakini hii nayo ina mwisho wake. Hii sayari ina nini? Nao hauko mbali. Tutaona kesho kwamba je, ili neno ambayo Yesu alisema litimia. Kesho tutaona kwamba je, unabii huu ulitimia kwa Yerusalemu. Na kama kwa Yerusalemu ulitimia, je, habari gani juu yetu sisi? Maana Mungu hajaikuwa Mungu hata siku hii. Kila anachokisema anamaanisha, na kila unabii aliotoa utimie. Haya yote tutaendelea kuona ndani wiki hii, ya kwamba hakuna hata kimoja ambacho amekisema ambacho hakijatimia. Ni machache sana ambayo yako mbele yetu, nao ndio anaenda kutufikisha mwisho wakati, na muda si mrefu Yesu anakuja. Kesho tutaendelea kuangalia zaidi. Mchana huu leo, wanaotaka kutembea nuruni wasimame pamoja nami. Na kwenye makambi haya ni waalati pia. Usikae na mtu ambaye anakusumbua. Ndio Bwana asifiwe. Usikae na mtu anafanya nini? Anayekusumbua. Ukiona anakusumbua, tafuta mahali pengine, kaa pembeni, achana naye. Bwana asifiwe. Amina. Kuna watu wanagenda zao. Kuna watu wana nini? Wanagenda zao, si wasafiri hao. Hao hawaendi kusafiri nani? Yaani kwenye kambi, lakini hawana agenda ya kusafiri. Safari ishakufa siku nyingi. Sasa usikae naye karibu. Bwana atubariki. Tunapoimba wimbo namba 77. Ikiwa ni yako ni dhati kwamba unataka kutembea nuruni, manuru iko wazi na Yesu ashangaza njia, wewe utakuja hapa tupe pamoja. Namba 77. Je, mlinzi ukutani, je, mlinzi ukutani wa mji wa Sayuni, habari zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka, kuna dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tutalala baharini, bandari sio mbali.
asubuhi, nyota tukufu na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu karibu. Furahini, wokovu karibu. Tumetazama ramani, kweli pali si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahini, imbeni nyimbo zenu. Furahini, imbeni nyimbo zenu. Tutazame ramani. Pwani sio nini? Sio mbali. Pwani sio mbali. Taendelea kugusa kidogo kidogo mpaka katika Sabato tujua wazi ya kwamba pwani sio nini? Sio mbali. Yesu anakuja. Taendelea kwamba kwenye kambi usiondoke kama ulivyokuja. Nenda uko na maamuzi mapya kwamba Yesu anafanya nini? Na kama anakuja unaamua kuishije? Jana niliambia kwamba lazima tujitoe kuwa dhabihu ya hiari kwa nani? Hautaweza kumlaki Yesu ajabu ikiwa bado hamjajitoa kwa hiari sisi wenyewe. Na watakajitoa kwa hiari hao peke yao ndio ambao wataishi wakitembea nuruni, wakijua kwamba Mwokozi anakuja. Usidanganyike. Tulia kwa Yesu. Yeye pekee ndiye mwenye mbingu ya kupeleka. Tutaona kesho waliotulia kwa Yesu ilikuwaje wakati maangamizi yalipotokea. Bwana aturumie.